الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدًا خير ما جزى به نبيًا عن أمته ورسولًا عن قومه. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغُرِّ الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثياباً من التقى تقلب عرياناً وإن كان كاسياً. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصياً. ndugu waislam, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na sunna za bwana mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo bora lenye manufaa na faida kubwa katika maisha yao ya dunia na akhira kama jambo la kumcha Allah. Kwani aliulizwa bwana mtume, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nas al-janna, ni jambo gani litakalowapeleka watu wengi peponi kwa wingi? Faqala, taqwallahi wa husnul khuluq. Tumeakasema jambo litawapeleka kwa wingi watu peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Ha huwa Ramadhan qad dakhala fi biladina wa ha hiya ajwa'u Ramadhan tatawala. Ramadhani hii ndiyo imeshaingia katika miji yetu, ndugu wa Islam. Tulikuwa tukiisubiri kwa hamu kubwa, tukiisubiri kwa shauku kubwa, tukiisubiri kwa nguvu zote. Alhamdulillah, imeingia Ramadhani nasi tukiwa wazima. Allah atuwezeshe kuifunga na kutumika ndani ya mwezi mtukufu huu. Lakini cha ajabu, kulla alajab, ajabu kubwa ni kwa wale ambao Ramadhani imeingia lakini bado nyoyo zao hazijashtuka wala hazijataharak, wala wenyewe hawajabadilika. Bado kama ilivyokuwa kabla ya Ramadhani ndivyo walivyo ndani ya Ramadhani. Kaondoka katika miezi kabla ya Ramadhani kwa maasi yake na dhambi zake na malengo yake maovu, kaingiliwa na Ramadhani, bado malengo yale yapo na ndani yake bado vitendo vyake ndo vile vile havijabadilika, bado hajaona tofauti kati ya Ramadhani na miezi mingine. Ajibu, ile ni jambo la ajabu sana kwa mtu ambaye ni Muislamu. Ajibtu lidhi lahin qad laha ajibtu wa ma liya la a'jabu, ayalhu man nafsuhu tamutu wa ayyamuhu tadhhabu, أرى الليل يطلبني والنهار وليس لنا منهما مهرب. مشاهدي أنا سيما نمشانغا تينا نمشانغا نكوانين نسيشانغا. عجبت لذي له قد لها نمشانغا يولي من يوبوزي مشيزو أنا تشيزا نكفان يوبوزي لاني يموزي ورمضان. عجبت لذي له قد لها عجبت وما لي لا أعجب. نكوانين نسيشانغازو نمتك مهويو ambaye hakutosheka na miezi mengine kwa maasi, bal sayyara shahra ramadhan shahra isyan, na mwezi wa Ramadhani nao pia kauingiza katika mkumbo wa miezi yanayomuasi Mwenyezi Mungu. Ajibu wa mali ya la ajabu
ayalhu man nafsuhu tamutu wa ayyamuhu tadhhabu, anafanya mchezo, anacheza yule ambaye siku moja atakufa katika hii dunia na masiku yanakwenda. Ayyamuhu tadhhabu, hujulikani kama utajiriki Ramadhani nyingine, hujulikani kama utavipata viwanja vya khairi kama hivi ukastaghfiru dhambi zako na ukajikaribisha kwa Mola wako. Ajibtu wa mali ya la ajabu, ara al-layla yatlubuni wa an-nahara, angalia kila ukiingia usiku mchana uko karibu, kila usiku ukiingia na ufuata na mchana, masiku yanakwenda. Ni juzi tu tulikuwa katika Ramadhani ya mwaka jana, mara Ramadhani nyingine imeingia na hii itaondoka. Hivi ndivyo wakati unavyokwenda, tamurru marra sahat, kama vile mawingu. Ara al-layla yatlubuni wa an-nahara wa laysa lana anhuma mahrabu, usiku na mchana unakuja unapita, hatuna pahala pa kukimbia, wala kuzikimbia hizi siku na wakati uwezi kuzikimbia. Pigana na shetani, usuluhishi hali iliyokuwepo kati yako na Mola wako. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhia saum, na ni ruknun min arkani al-islam al-khamsa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema katika hadith sahih, buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo tano hizo, nguzo ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwa moyo na kukiri kwa ulimi kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hiyo ndo nguzo ya kwanza, na hizo ndo shahada. Shahada ni moja peke yake, kushuhudia kwamba Allah ni Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume ni mjumbe wake. Hakuna shahada ya tatu kama wengine wanavyosema katika mitandao humo, wala shahada ya nne. Hivi vitu vingine vilivyotajwa, wa anna an-nara haqq wa anna al-jannata haqq wa anna Isa kalimatullah wa ruhum min, hizi zote ni mtu anapaswa kuwa na imani na kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba hivi vitu ndivyo ambavyo tunatakiwa tuamini hivyo. Sio shahada tatu wala nne wala tano wala shay'i wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala kaujenga Uislamu juu ya nguzo tano, na huo ndio Uislamu. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamus salah. Nguzo ya pili ni kusimamisha sala, wa iqamis salah, na kusimamisha sala tano: al-fajr, al-dhuhr, al-asr, al-maghrib, al-isha. Hizi ni nguzo tano. Nguzo ya hizi ni sala tano ambayo ni nguzo ya pili katika Uislamu. Ukishasema Allah ni mmoja na mtume ndo mtume wako, ukishasali sala tano, bado Uislamu wako haujakamilika kwa sababu ni nguzo mbili tu ulizozitekeleza. Wa thalithu, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Zaka ni kwa wale wenye uwezo na mali iliyozungukiwa na mwaka, mali ambayo inaweza ikanunua gramu 80 au 85 za dhahabu. Mali ile ikazungukiwa na mwaka bila ya kuguswa, unatakiwa utoe zaka. Au mifugo, au mali iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuuzwa, wa halum majara. Hili ni jambo ambalo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kutoa zaka, kisha saumu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nguzo ya nne, wa hajjul bait, na kwenda Makka kuhiji ni nguzo ya tano. Hii ndio Uislamu. Sasa ili uonekane kwamba hukukaa na njaa katika saumu yako, ili ithibiti ile kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, ithibiti kwako kauli hii na ifanye kazi saumu yako, uambiwe kweli umefunga, lazima kuna mambo manne yaandamane nawe. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Hivi ndivyo alivyotufaradhisha Mwenyezi Mungu kutuambia lazima mufunge mtekeleze nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini kuna shuruti ambazo lazima hizi shuruti ziandamane na jambo la kufunga. Bila hivyo itakuwa rubba sawimin laysa lahu min sawmihi illa al-ju'u wal-'atash. Huenda mfungaji akawa hakupata kitu isipokuwa kukaa na njaa na kiu. Huenda wengi wenye kufunga ndo tumeingia katika hili, kwa sababu hatujui kilichotakiwa ndani ya mfungaji kinacholazimisha kuandamana na saumu yako ni kitu gani. Ndio Mtume anasema katika hadithi, rubba sawimin laysa lahu min sawmihi illa al-ju'u wal-'atash. Wapo wafungaji watafunga lakini hawatuambulia isipokuwa njaa na kiu. Kuanzia alfajiri umetoka hujala kitu, imefika magharibi ndio umekula, lakini umeshinda na njaa hukufunga, umeshinda na kiu hukufunga. Ikiwa hutochunga mambo manne haya, lazima uyachunge mambo manne haya, ndugu yangu Muislamu, ili saumu yako iwe tanqiyatun liradhilatin min al-akhlaq wa liwusulika ila taqwa, ili ufike katika ucha Mungu, uambiwe umefunga kweli na usafishwe kutokana na tabia chafu na adhab na madhambi ambayo Mwenyezi Mungu anataka kutusafisha nayo kwa saumu. Jambo la kwanza, sharti ya kwanza, lazima uilazimia siku ile ya kufunga. Mwezi tumeuona, Allahumma hillahu alayna bil amni wal iman au bil yumni wal iman was salamati wal islam. Usiku ule wajaba tabyitu niyya, lazima uilaze nia kutokea usiku, uilaze nia kwamba kesho naingia sasa katika ibada ya kufunga. Ndio hadithi ya Bibi Hafsa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi ya Ibn Majah na ni sahihi, la siyama liman lam yufrid, hana saumu yule ambaye hakuitakidi ufaradhi wake na kuilaza nia yake, min al-layl, kutokea usiku. Saumu ya faradhi hiyo kutokea usiku, uwe katika moyo wako tie nia kwamba nafunga. Na ndiyo maana hii ni tofauti kati ya saumu ya sunna na saumu ya faradhi. Saumu ya faradhi yajibu tabyitu niyya, la siyama liman lam yufridhu min al-layl. Lakini saumu ya sunna unaweza ukaamka asubuhi ukajiona kidogo leo na nashit niko na nishati fulani, niko active saa 4 asubuhi sasa hivi na sijatia kitu mdomoni, ukasema leo nafunga, na saumu yako ikawa ni sahihi, maadamu jua halijapinduka kabla zawal. Kabla zawal umefika saa 4 na nusu saa 5, hakuna chai nyumbani, unasema basi haidhuru leo nitafunga, ni sahihi saumu yako. Lakini saumu ya Ramadhani lazima uilaze nia yake kutoka usiku. Jambo la pili, an yakuna saumuka lillah, ufunge kwa ajili ya Allah na ujue kwamba hii Mwenyezi Mungu ndo aloamrisha. An yakuna imanan wa ihtisaba, isiwe saumu tu, isiwe mtu anafunga tu, iwe ni imanan wa ihtisaba, yani unafunga kwa kumwamini Mwenyezi Mungu juu ya kukufaradhishia wewe saumu zako. Uwe na imani kwamba mimi ni kama Muislamu na nguzo za Uislamu ni tano, na ndani ya hizo nguzo ni saumu, na nimefaradhishiwa na Mola wangu, niko katika ibada. Anayefunga kwa sababu daktari kamwambia una kitumbo kikubwa sana na mashahamu mengi sana, mafuta na makolesterol mengi sana, sasa wewe unatakiwa upunguze uzito na upunguze mafuta mafuta, ukaona njia moja ya kupunguza mafuta mafuta ni kuacha kufunga, ni kuacha kula, kujaza mwili wako chakula. Basi ukaamka asubuhi, kwa daktari bwana kanielemisha leo sitokula, sitofanya chochote kwa ajili ya kumaliza mafuta mwilini. Lakini sio imanan wa ihtisaba, wewe utakaa na njaa lakini hutokuwa umefunga. Lazima katika kufunga kwake sharti yake iwe imanan wa ihtisaba,
na ndio hapo mtume katika sema hadithi as-sahihain katika hadithi ya Shaykhan anasemaje man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi mwenye kufunga ramadhani akiwa na imani na akitarajia thawabu kutoka kwa Allah sio anatarajia kukonda sio anafanya chakula diet ana special diet yake sio anatafuta urembo mwanamke sio anatafuta imanan wa ihtisaban hivi vitu vingine vinaweza vikawepo kwamba una ban vitu vilivyokuwa wasted katika mwili product chafu we unalaka mwili wako hivi vingine vinaweza vikawepo lakini isiwe ndo nia ya msingi isiwe ndo jambo la msingi kwamba mimi nakaa hivi kwa sababu mwili wangu ni stable kwanza nia yako iwe imanan wa ihtisaban alafu kukonda na kufanya mwili uwe smart na nini ni vitu ambavyo vinaweza vikafuata baadaye lakini kwa lengo kubwa yani hivi vitaingia tu lakini sio lengo la msingi purpose ya kufunga ni imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ndio ile kusamehewa makosa yako na madhambi yako itakuthibitikia sharti ya tatu ambayo ni muhimu sana aliyatajannaba almuftirat mtu huyu aliyefunga ajiepushe na kula na kunywa na jima yani ajiepushe na vile vyenye kuvunja saumu yake alla yafalaha mutaammidan amidan asizifanye vitu hivi kwa maksudi asile wala asinywe wala asiundame yani asifanye mapenzi asifanye jima kula kunywa kufanya tendo la ndoa maksudi ukifanya hivyo utavunja saumu yako na itaharibika lakini ukifanya hayo kwa kusahau saumu yako ni sahihi katika hadithi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man swama au man kana swaiman thumma akala man swama fanasiya akasahau katika saumu yake fa akala au shariba akanywa au akala na katika saumu yake huyo fanasiya akasahau kwamba amefunga fa akala au shariba akala au akanywa nasema falyutimma saumahu aendelee kufunga atimize aendeleze saumu yake fa innama at'amahu Allahu wasaqa at'amahu rabbuhu wasaqa atambue kwamba aliyemlisha ni Mola wake na aliyemnywesha ni Mola wake yani Allah subhanahu wa ta'ala amekupa hiyo labda kakuona unataka kufa baada ya muda mchache utakuzirai umeingia kakuhurumia hilo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala endelea na kufunga lakini kwa sharti iwe umesahau sio ujisahaulishe basi mtu yoyote ambaye atakuwa katika swaum akayafanya yale yenye kufunguza si kwa maksudi sababu hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam tuambia Mwenyezi Mungu ametuondolea uzito katika yale mambo ambayo tutakuwa tumesahau au kutendeshwa nguvu hii ni sharti ya tatu tajannabil muftirat jiepushe na vitu vyenye kuharibu kuvunja saumu yake minal akli washurbi waljima kula kunywa na tendo la ndoa sharti ya nne ambayo ni lazima ili upate thawabu kamili na saumu uambiwe kwamba umefunga lazima an yatajannaba ma yudhhibu thawaba sawmik tajannab ma yudhhibu thawaba sawmik jiepushe na vile vyenye kuharibu thawabu za saumu yako vyenye kuondoa thawabu ya saumu yako kuna vitu hata kama haviharibu saumu havivunji saumu kama vile kula na kunywa na kulala na kunywa na kula na kuundama hata kama haviingii hapo lakini ilikuwa upate 100% katika saumu yako unashtukizia umepata 5% kwa sababu ya kufanya hivyo vitu jiepushe navyo kama nini kama kusema uongo kushuhudia uongo kufanyia kazi uongo kupiga makelele yasiyokuwa na maana kufanya vitu vya upuzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hivi vyote yudhibu thawaba saimin vinaondosha thawabu za mwenye kufunga
ndio maana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, yeyote yule ambaye hakuacha maneno ya uongo na kuyafanyia kazi, huyo mtu Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yake. Ilikuwa hakuna haja ya kuacha chakula chako wala kinywaji chako. Uongo. Ulama wengi wanauzungumzia katika pande mbili, wamegawika. Wapo wanaosema uongo, ukisema uongo ndani ya Ramadhan saumu yako imebatilika, yaani umekosa kila kitu. Lakini wapo wanaosema saumu ya Ramadhan itakuwa haijabatilika, lakini inaondosha thawabu zile ambazo ulikuwa uzipate katika saumu yako. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, kama inabatilisha ndio huna saumu, kama inaondosha thawabu zake ndio huna saumu vile vile, kwa sababu wewe ulifunga kutarajia thawabu. Sasa leo unaondoka na 0% kwa sababu ya uongo. Na ndio maana mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikiwa ni siku ambayo mmoja wenu amefunga, fala yarfu, asifanye uchafu, wala yaskhab, wala asipige kelele za upuzi suyaha ile na kutukanana na ugomvi, wa in mru'un sabahu au qatalahu, na kama atatokea mtu atamtukana aliyefunga au kupigana naye, falyaqul inni sa'imun, amwambie kama ni kuingiana maungoni, kupigana miereka naweza, lakini nimefunga. Hayo yote mimi siyawezi kuyafanya katika kipindi ambacho nimefunga. Kwa sababu gani? Kutukanana ni katika jambo baya sana, ugomvi ni katika jambo baya sana, linaondosha thawabu za mwenye kufunga. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo ndio yaliyokuwemo katika mitaa yetu. Kwanza tunaingia tukuvamia saumu bila ya kusoma wala kwenda darasani, tukasikia ahkamu siyam au tukaangalia sheria inatuambia nini. Naam, sheria inasemaje? Na hili ni jambo zito sana, lazima ujue fiqhu siyam. Yapo kwa lazima vile vitu vya sheria kama nguzo tano hizi, mambo ya swala, saumu, zaka, kwa uchache uwe unayajua Muislamu, kwamba nikisimama nasemaje katika sala, nikienda rukuu nasema nini katika sala, nikienda tahiyat nasema nini katika sala, katika saumu napaswa nifunge vipi, na kama mimi nina mali natakiwa nifanye nini katika hesabu zangu za zaka. Yaani kwa ufupi, haya mambo madogo machache matano haya uwe una elimu nayo, lakini leo ni wachache katika sisi Waislamu. Mtu anafanya biashara lakini unamuuliza unatoa zaka wewe, anakuuliza kwani zaka inatolewaje? Wewe una shamba una eka tano unazalisha, wewe una mifugo, una mbuzi zaidi ya 40, una ngamia, una ng'ombe, unatoa zaka? Anakuuliza zaka, mimi sijawahi kuta, si matajiri ndio wanafanya? Yaani yeye hayumo. Watoto baada ya kufa baba yao wanarithi mali, miongoni mwa hizo mali shamba la baba yao. Wanaambiwa mzee alienda hija, wanasema mzee alikuwa maskini. Sasa nyinyi mnarithi nini basi kama alikuwa maskini? Mbona mnarithi viwanja? Na kiwanja kimoja ukikiuza unapata pesa ngapi? Sasa kuna watu wamejikalia kwamba sisi ni maskini. Subhanallah. Sisi Waislamu tumekanywa kujiapiza. Tunaambiwa tuchunge sana wakati tunapozungumza. Kuna watu wanasema ah, mimi ndo nishaandikiwa, mimi nitakufa maskini. Kuna watu wanasema umeandikiwa na nani? Umechungulia katika lauhul mahfuz ukaona fulani utakufa maskini? Yale maneno tunayoyazungumza yale mara nyingi sana yanafanyiwa kazi. Katika kisa cha Nabii Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Tulimchukua Musa tukampeleka kwa adui yake Firaun. Faltaqatahu alu Firaun.
ليكون لهما عدوا وحزنا. قالت امرأة فرعون قرة عين لي. Tukampeleke Firauni katika jumba, tukampeleka Musa katika jumba la Firauni, wakamuokota. Baada ya kumuokota tu, mke wa Firauni alipomuona akatokwa na maneno. Yale maneno ndio na sisi tunafundishwa kwamba tusiseme maneno mabaya juu ya nafsi zetu. Alisemaje? Huyu ni kitulizo cha macho yangu. Kweli akawa kitulizo cha macho yake. Firauni naye pia alisema, amma laka fanaam, ama wewe mke wangu kama ni kitulizo cha macho yako kweli, amma ana fala haja tali, ama mimi sina haja na kitulizo cha macho hicho. Angalia yule kasema kitulizo cha macho yangu, ikweli ikawa kitulizo cha macho yake. Firauni akasema sio cha kwangu, mimi sikihitaji. Kweli hakukipata, hakikuwa kitulizo cha macho yake aslan. Na ulama utafsiri wanasema لو قال قرة عين لي ولك فرعون ينجس انجتمك تو akasema ni kitulizo cha macho yako na yangu, kingekuwa kitulizo cha macho yako. Leo vipi vijana wetu mseme ah mimi ndo nishakata tamaa tena, mimi nishafika umri huu tena, basi tena mimi usijiapiza, usijifanye mambo ambayo hukuandikiwa ukataka yaandikwe kwa makusudi. Nabii Yusuf alisemaje? Nabii Yusuf wakati yuko katika maisha ya kupewa mitihani, mwisho alitamka neno akasemaje? Rabbi sijinu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, e Mola wangu nastahabu kwenda jela kuliko haya wanayoniita, bora niende jela. Bora uende jela Yusuf, basi tutakupeleka jela. Akaenda jela kweli. Na lau angeomba lengine, angetaja lengine, vile vile angepata. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambavyo kadari mara nyingine anaiambatanisha na maneno yetu tunayoyatamka. Mimi bwana ndo sifanikiwi, hutofanikiwa kweli ndugu yangu. Mimi bwana sifungukiwi, wala hutofungukiwa. Kuwa na hope. Sema maneno mazuri. Mtume alikuwa akipenda fali nzuri. Sema mtume alikuwa akipenda sana fa'alul khair, akichukia shu'umu. Kutafa'al ni nini? Alipokuwa katika mikataba ya Hudaibia akamwambia hadha Suhail faqad sahala al-amr alina. Mtume anasema Suhail huyo anakuja. Aliandika mikataba kwa upande wa makafiri, Suhail ibn Amr. Lakini mtume angalia, namuona anakuja, asa Suhaili huyo mambo yenu yote ni sahali. Yani hii ndio inaitwa fa'al khair. Waswahili wanaita fa'alul khair. Yani yatafa'al. Kwamba ah maadamu sahali anakuja kitu kitakuwa sahali. Ndio majina ya watoto. Usimuite mwanao shida. Usimuite mwanao matatizo. Ndio angalia majina ya Kiislamu yanaendana na ile فاعل الخير كتفاعل. هو ني حسن نعم هو ني امينه ili kuna amani, huyu kuna uzuri, huyu ni jamali, huyu ni jamili, huyu ni kad. Lakini ukitua katika mambo ya shumu, shumu ni ile kama waswahili tunavyosema du nimeonana na paka mweusi leo kutakuwa na msiba, kaja bundi kafanyaje leo kutakuwa na nimejikwaa mguu kushoto. Hii mtume atichukia sana. Haya mambo haya katika Uislamu hayana nafasi. Ngine kutafaal mtume alikipenda. Kwa hiyo ndugu zangu, usijiandikishie wewe kwamba eh mimi ni maskini. Baba yetu alikuwa maskini. Uzeni kiwanja kimoja. Mwambie baba kahiji. Mtu ana nyumba zaidi ya tano, ajenda hija. Anasema mimi sijajaliwa kwa sababu sina hela. Hizo nyumba umejengea nini? Ndo ulama wanasema kama una nyumba zaidi ya moja, maana kimoja kweli moja ni moja tu, ndo unakaa wewe na mkeo na watoto wako, ukiuza utakwenda kukaa wapi? Lakini una zaidi na hija ujenda. Kuna watu wana majumba zaidi ya 10 lakini bado anakwambia sina uwezo. Kweli hutakuwa na uwezo kwa sababu utajiri ni moyo.
sio mali, sio tarakimu hizo. Waislamu tufanye mambo kama sheria ilivyotukubali, ilivyotueleza. Zaka lazima watu watoe, swaum wajue sharti zake. Kwa tuondoke hapa na mambo manne haya ya muhimu, wenzetu wanaofunga tuwaelimishe, kwa sababu watu wasifunge kimazoea. Ipo message moja nimetumiwa, japo ni message katika mitandao, lakini ina mafunzo, ina mafunzo. Sikusudi kuwachekesha kwa message hii. Anasema pale unapovamia katika msikiti kwenda kuswali, imamu amebia salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maamuma ambaye anasali Ramadhani mpaka Ramadhani kaitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Hii ndio swamimu alqalb ya mazungumzo yangu, kwamba usifunge kimazoea, kwamba watu wanafunga na wewe unafunga, watu wanaenda kuswali na wewe unaenda kuswali. Hatimaye imamu anatoa salamu, unamjibu kwa sababu umezoea kule mitamu, assalamu alaikum, so wa alaikum salam. Lakini hilo halifanyiki wakati imamu anatoa salamu, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na wewe unapaswa kutoa salamu na saumu zetu na funga zetu na zaka zetu na ibada zote nyingine. Nyingi tunazifanya kimazoea, mazoea. Tuanze kubadilika ndugu wa Islam, tufanye mambo kama sheria ilivyotukalifisha, kwa sababu sisi hatuna excuse. Tuko hai, masikio tunayo, nyoyo tunazo, wakati unao. Na cha ajabu, mashehe wapo katika misikiti wanasomesha kila darsa mbalimbali. Mtu kwa maksudi anajitia yuko bize, hataki hata kusoma. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.